Nafurahi kwa sababu jina langu limeandikwa. Nafurahi kwa sababu jina langu limeandikwa. Nafurahi kwa sababu jina langu limeandikwa. Nafurahi kwa sababu. Mshukuru Bwana yeye kama jina lako umeliona. Hallelujah. Furahi na furahi kwa sababu jina langu limeandikwa. Na furahi kwa sababu jina langu limeandikwa. Kuitika jina nimekuwapo. Amen. Majina yote yameshaitwa. Hallelujah. Sio yatakuwapo, nimekuwapo. Hallelujah. Amen. Na maji Jina ya itwa.
jina. Mungu mwokozi Bwana wetu Yesu Kristo, tunayo mioyo ya shukrani sana Bwana. Hata nabii ametuuliza kama tunashukuru ipasavyo Bwana. Wenda tumechukulia rahisi Bwana, wenda tumeona ni haki yetu, wenda tumejivunia Bwana, lakini tunajua ni neema kuu Bwana kwamba Bwana umetutunzia majina, umetutunzia uzima wa milele, umetutunzia afya, umetutunzia neema, umetutunzia nabii ndugu Branham, umetutunzia wachungaji, umetutunzia vitu vilivyo vyema, vipawa vyote vizuri Bwana umevirundika huku mwishoni Bwana. Oh Bwana, jinsi tunavyopaswa kukushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya neno lako Bwana ambalo linaturejesha kwenye kujitambua Bwana, kwamba sisi tunaishi kwenye kizazi cha dhahabu, na kwamba Bwana sisi ni dhahabu. Kwa kuwa kizazi cha dhahabu hakiwezi kukaliwa na mkaa, kizazi cha dhahabu hakiwezi kukaliwa na magadi, kizazi cha mkaa hakiwezi kukaliwa na madini mengine Bwana. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako Bwana. Oh Baba mpenzi, tazama watoto wako uliowanunua kwa damu ya gharama Bwana. Waliacha nyumba zao asubuhi Bwana, waliacha shule zao, waliacha kazi zao Bwana, walikuja kuona majina yalivyoitwa tayari Bwana. Tunakushukuru sana Bwana. Tunajua majina yetu Bwana. Neno la Mungu lililosikia kwa wasao wetu nasi tukaitikia Bwana. Majina yetu yameitwa Bwana. Tumejiona nafasi zetu Bwana. Tusaidie Baba kwa unyenyekevu. Oh Baba mpenzi, tunakushukuru kwa ajili ya ibada ya baraka hii Bwana. Kila mmoja Bwana naamini anawazia jinsi kama angekosa ibada hii Bwana, kama angeikosa mikutano hii Bwana, angekuwa amepungukiwa kwa kiasi gani Bwana. Tusaidie Bwana kwa watu wa shukrani. Tukaishi tukishukuru asubuhi mpaka jioni Bwana. Si ajabu nabii wako ametuambia Daudi alimshukuru Mungu wakati wote Bwana. Ayubu alimshukuru Mungu wakati wote, kwa mema, kwa mabaya, kwa kila jambo lililopitia alimshukuru Mungu Bwana. Sisi tunapaswa kuwa watu wa shukrani zaidi Bwana. Oh Baba mpenzi, tazama mtumishi wako ndugu Roni jinsi ambavyo umemtumia Bwana. Tunaamini ni wewe ulikuwa ukitembea Bwana katika midomo yake ambayo wewe umeitumia kunena neno hili Bwana, kama ulivyotumia midomo ya nabii wetu ndugu Rana Bwana. Umeendelea kufanya mambo yale yale Bwana. Tunakushukuru tena sahi Bwana. Wapo watoto wako hapa Bwana, wana shida katika mioyo yao Bwana. Naomba Bwana ukazungumze na kila mmoja wao, walio wagonjwa wakapone katika jina la Yesu Kristo Bwana. Hata wale ambao hawajaamini ujumbe huu Bwana, hawajaona majina yao bado, wape macho ya kuona Bwana, wakayaone majina yao yanapoitwa katika mimbara hii Bwana. Asitoke mdhambi mmoja Bwana, asitoke Mkristo mlegevu mmoja Bwana. Tukabadilishwe Bwana kwa kuwa majina yetu tumeyaona Bwana. Oh Bwana, inatupa furaha sana. Umetoa mifano mingi Bwana hata katika maisha ya kawaida. Tunapokuwa mashuleni Bwana, tukiona majina yetu kwenye listi ya watu waliofaulu, tunafurahi na kushangilia Bwana. Vipi tunapoona majina yetu kwenye ufalme wa mbinguni Bwana? Saidie Bwana. Muda mwingine tumechukulia rahisi Bwana. Muda mwingine hata hatujaja ibadani. Muda mwingine hata hatujatoa sadaka. Muda mwingine Bwana hatujatoa mafungu ya 10. Inaonyesha majina yetu hatujayasoma vizuri Bwana. Tusaidie Bwana kuliona jambo hili. Oh Baba mpenzi, asante kwa ajili ya kutuwekea divai nzuri wakati wa mwishoni Bwana. Tusaidie Bwana tukae wa kweli kama yule mkuu wa meza aliyesema ijapatikana kuwa na divai kama hii Bwana. Oh Baba mpenzi,
Tunakabidhi kipindi hiki mkononi mwako. Tazama Baba, hata kwa ajili ya mchungaji wa kanisa hili, wachungaji wote hawa makanisa mbalimbali Bwana. Tulioko wote hapo watumishi wa kila namna Bwana. Tunajikabidhi tena mikononi mwako Bwana. Tutakuwa na chakula mbele yetu Bwana baadaye. Tunaomba Mungu kakitakase, tunakirejesha kwako Bwana. Ukabariki wanaopika. Tunakushukuru Bwana, tujasikia hata mmoja aliyeungua.